ukweli ni kuwa hakuna mamba ameenda kwa barabara. Ni kuwa tulikuwa tuna kulikuwa na renovation kidogo, tulikuwa tutoa matope kwa pond. Alafu ikawa kuna nafasi moja after kuziba, ikawa kuna nafasi moja tulisahau, mamba watatu wakatoka. Walipotoka, mmoja ali bahati mbaya katoka nje, na watu wakapigia watu wa KWS. Watu wa KWS wakakuja wakatusaidia kumregesha ndani. Lakini hata KWS wenyewe wakiulizwa wanaweza confirm kuwa huyo mamba hakumtoa huko mbali, walimtoa tu hapa nje ya geti yetu. Hakuna mamba alienda barabarani. Ni kweli ni kuwa alitoka. Mmoja ndio alitoka nje, lakini watatu ndio walikuwa wametoka kwa pond. Mmoja ndio KWS walitusaidia kuingiza ndani, wawili tuliingiza wenyewe. Naomba wakazi wa Nyali, hakuna mamba yote yuko nje. Msikae na uoga. Tume make sure tumeregesha mamba wetu wote ndani. Ilikuwa tu ni shida ya matope na ndio tulikuwa tunatoa, lakini kwa sababu uoga wa mamba mmoja ndio akatoka. Uzuri ni kuwa KWS walikuja wakatusaidia. Kwa hivyo kwa saa hii tunahakikishia hakuna mamba nje. Hakuna hata mmoja nje. Wote tumewadhibiti vizuri na wako safe. Kulikuwa na shida ya maji kidogo, na nilinunua mota ya kwanza ikachomeka. Nikanunua mota ya pili pia ikachomeka. Sasa ya tatu ndio imekali, ilikuwa imekawia, lakini imeingia leo. Venye ilikawia ndio tukaona tutoe matope kabla hiyo mota ija kuja tupige maji. Sasa venye tulikuwa tutoa matope kwa pond, ndio bahati mbaya mamba watatu wakatoka. Lakini maji ilikuwa kweli tumetoa maji ndio tutoe matope kwa pond. Mimi nakuuliza bwana, yule chairman anaitwa nani? Naomba msiwe na wasiwasi, kwa sababu hata kila kuanzia asubuhi mpaka jioni tuna make sure tumezunguka kila mahali, kwa sababu hii story imeenea kila mahali kuwa kuna mamba nje, na tumefanya kivyovyote vile kutafuta kila mahali. Shida ni kuwa wanaopiga simu kuwa kuna mamba nje hawatupigii sisi simu, wanasema huko nje. Na ukweli ni kuwa hata wewe ukiona mamba kwa barabara hauwezi sema kuna mamba na usipigie watu useme yuko hapa. Na tangu tuanze kusikia watu wakisema kuna mamba nje, hatujapata hata mmoja kwa barabara. Na naweza confirm hiyo, hakuna hata mmoja tumepata kwa barabara. Wale yule mmoja tu alitoka, ndio KWS walimuingiza ndani. Bas, hakuna mwingine ametoka. Kwa saa hii tuweza kuwa tuko na mamba kama 12,000. Na kuna hatchling pia tumepata, wako kama 2,000. Kwa hivyo ni kama 14,000, 12,000 wakubwa, 2,000 wadogo kabisa hatchling. Karimu na msaili yule na yule swale. Katoma na sijui kwa. Yambo ni zini. Hebu. Kwa nataka kuja kweli sasa. Nisa kuja.